Urafiki ni kitu kikubwa sana. Hii jamii iliyohudhuria hapa asilimia kubwa ukiacha ndugu, marafiki hapa ndio wengi wamewazidi watu wote. Ndio maana kuna mtu mmoja alimuuliza mwenzake, kam bi'ta as-suhbah? Qala bi 90. Qala bi'taha bi akhsar. As-suhbah ghaliya. Kuna mtu mmoja alimuuliza mwenzake, hivi urafiki wako na yule bwana fulani uliuuza kwa shilingi ngapi? Yaani ilifikiaje mkavunja urafiki wenu? Akamwambia, nimeuuza kwa 90, yani kwa makosa 90. Kanifanyia hili, kanifanyia hili, kanifanyia hili. Akamwambia, umeuza kwa bei rahisi. Urafiki ni ghali zaidi. Kwa hiyo urafiki mwezao kama rafiki mkakusana, mkapishana, mkafanya vile, mkafanya vile, akakufanyia hili, lakini bado si sababu ya kuvunja urafiki wenu. Ma lam tuntaha hurumatullah. Muda wa kuwa zile heshima na mipaka ya Allah haijavunjwa, urafiki uendelee tu, vumilianeni. Na katika watu wa karibu kabisa wa kuwavumilia ni wake na mke, ni rafiki wa sahibatihi wa bani, mke ni rafiki. Kwa hiyo haya ndio ambayo nataka kuyasema, na nitakuwa nimefika mwisho katika mazungumzo yangu, lakini kubwa zaidi ninawaombea kheri na baraka nyinyi pamoja na vijana wote wa Kiislamu walioingia katika jambo hili, pamoja na wazee ambao mambo yao yameharibika haribika katika ndoa. Allah alete masikilizano baina yao na watu waishi katika mahaba na upendo na heshima, ili tuweze kuilea jamii yetu ya Kiislamu katika maadili yaliyo mema, maadili ambayo yamemomonyoka kwa kiasi kikubwa sana.